pana uhuru. Hakuna shida yetu ni kuomba, ni kukaa pamoja, ni kushawishi. Haja yetu kubwa ni yote tuwe moja. Nafikiri hawatakataa, lakini hata wakikataa wana uhuru. Mbele nimetokea. 2013 nimetokea, kuna wale wengine walikataa na walifanya, waliingia kwanja, wakajaribu, lakini yale matakwa ya wananchi ambayo ya community hiyo ikawa inashinda. Kwa hivyo wakikataa kabisa, hakuna kitu kingine tunafanya. In democracy wanaweza kuendelea tu, lakini yenyewe sisi tutafanya ushawishi wetu ya wananchi pamoja na dini, wazee, tutakaa pamoja, tutawashawishi. Nafikiri hakuna, haitatokea kukataa, inshallah.